wanaume, songeni hapa karibu ni YBC. Wale wanaume wenye unapatana na kila mwanamke unadunga na unaacha. Iko hivi sweetheart. Mchavu wa jembe siku zote si mkulima. Anayejua utamu wa jembe ni yule anajua kutumia jembe yake moja. Kwa hivi busy. Mwanaume anayelala na kila mwanamke akidunga na anaacha, ajui jinsi ya kufanya tendo la ndoa katika mwanamke. Ni kwa sababu gani? Usikwe unakuwa yule mwanaume wa kulala na kila shimo na ukikutana na kila shimo unalala na unatema. Halafu the end of the day unaanza kujaji wanawake wengine si wa sweet, wanawake wengine si wa. Hakuna mwanamke mwenye kuomba sweet. Kila mwanamke ni mtamu na ni mtamu sana. Je, wewe kama mwanaume unajua kutafuta huo utamu wa mwanamke? Ama unafikiri kudunga dunga kwa kila shimo ndio kupata mtamu? Sweetheart, kana kimoja alafu ujue jinsi ya kutafutia utamu na ukiletee utamu, alafu ujue maana ya utamu, tena utamu na utamu tamu, alafu utaelewa jinsi. Start doing it.